Hey guys, welcome back to Papa and Jumaira Show. Hey, MC Waraiga, kimbia pale YouTube, subscribe, share, comment, like, tupe subscribers wengi na viewers. Nyamoita here, kindly subscribe to Papa and Jumaira Show, kazi yendele. Here comes a lady kemana ende, tafadhali kagari YouTube, mwa subscribe. Tafadhali tunawambia santi, usually muna like yo clip zetu, mklike so far. Leave comment so that way we are wrong. Tunaweza rekebisha. Tunawapenda. Sasa mimi nilijikuta huko na ishi huko. Stale na hapa ndo kwangu karibu. Nice. Asante. Baada ya tuendelea kujenga tutamaliza. Ndio naona. Hai sasa niambi mageni. Hata una mtoto, una bwana, hebu nipashe. Bado kuna bwana. Sasa usitake jua nitakueleza tukikaa vizuri. Antivirus kwenye watu yoki jege. Ike mungo wakete. Mjaka haki araba kasa nya saye goro yenzo ringo saba. Ayo ya nye wakwa nye wete. Iyo mga wakwa nye weto mbaka na matepa mga wakwa yoye. Ayo lene tabu akiri. Sali na karibu. Sali sali ya. Karibu kichi. Wow. Kono kwangu. Sante. Jaribu jaribu. Okay. Sasa ni pashe karibu kwenye kwangu. Long time. Pole kwa safari lakini sana. Long time. Niambi. Misha nakupeleka vipi? Misha iko poa. So you grow. You are so tiny. Mimi mwenye niko mkonde hivi mwenye nimekonda. Mimi naenda na menona. Acha hiyo. Hadi unanifanya nakumbuka tukiwa high school. Wewe hata usinikumbushe. Mimi tu sinikumbushe mesha high school kabisa. Usinikumbushe mesha. Nakumbuka tukiiba nini? Kalamu. Sikuwa mjinga. Tukisneak, tukitoroka, tukichapwa suspension. Jamani tumetoka mbali. Alafu tunakuwa kukonde watu wa sauliana nini? Watu wa mboga nuno wako wapi? Ako majuu bado. Ani hata hizi, jwa Kenya hizi nitafuti. Lakini anakam next month. Wewe ujakuja na mume kutoka huko? Bado. Wangoja nini? Bado itaniambia. Wewe kwanza wangoja nini? Mimi bado but ndio napanga. Eh? Tingamba tebiga. Chari corona gacha tukusana nyamwaru. Njoko gacha liku. Omete? Eh, ina re problem ya ubadai. Njoko gacha liku. Naende that is the law of the game. Eh, oh, the law of the game. Tiga, tiga banda boro bara kriki. Bara bwate na sasa bara bwate. Ngo konya ne kwa miti mugwa. Nyoro konya. Kwanza, kwanza musiku ya bwate. Aba, tira ni tao ni. Anga kwa kio get virus na bakungwa langa kwa. Akira zo kwa. Akina achia tu ale mwana no yomi. Kusiningo. Bana yoko egerera mani ngari ko mwere ne. Ah, kemma tenda kwa. Kemma tenda kwa. Era ba no mino. Atvera kwa sa mali bana bana ko chinge. Ko chinge. Ko chinge. Ko sa bawa chara ani. Ama ndete bune esi tira. Kwa kumba kwa yoko ni amaru. Turata kangenda na inchari ngonjoriria ba. Kwa kitaya. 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 Kwa kitaya.
Kurua baturete mpaka nyumba 10 mpaka Nora mpaka nyumba neka maana neka maana walete walete umoisuko olivia kaiko musuko olivia ke stay yale baba igatokoranga std written in the face no nyane ke songa tabika ke tell me your friend I tell you your character kaki naba manyire kurere ke mmatari eti tari eti baba manomi Saya suka makan kari mari. Emosi. Bayangkan saya buka TV itu. Dari moro cakap. Memeromin. Apa cuci muka aku agak masih kerja. Aku macam mana? Aku anak lipat kaca bandu. Alinicheza basi nikakuta adi ameoa basi. What? Alinet break lakini sasa maisha samesha nikaa kawaida. Maisha lazima yasonge. But it's okay. Nikakuja huko kwenu bana basi nikuzuri. Ujapata kama mtu. Sasa ngoja nikupashe. Huyu anataka hivi he. Hebu niambie mshele. Mimi nilikutana na kijana mwingine hapo. Siku ya kwanza nilimkuta. Nilikuwa naenda kwa shangazi wangu mwingine hapo. Nikamkuta kwa barabara. Akiwa mchafu, hata ungemwona hata ungemtamani. Sasa nikimwona hivi, sina kwambia mapenzi yana wenyewe. Nashtukia na nimeshampenda. Tukapendana. Tukakuja nikamletea juku kwangu, nikamsafisha, nikamwambia nguo. Tukaanza kushinae. Na kama ndo nimemwoa. What? Sasa akafika wakati, basi lakini haieleweki mimi sijui kwa nini. Lakini bado nampenda, hata sijui kwa nini. Lakini najua mapenzi yana mwenyewe. Unaweza penda mzee, unaweza penda kijana, unaweza penda mtu si mzee, ni kijana kabisa lakini sasa ileweki. Mara yatoroka yuaenda, sijui mali yuaenda, yazima simu nikimpigia shiki. Hapa nilipo, akambia nina mimba. What? Sikambia nina mimba. Na hata ujui mahali anaishi. Sijui hata kwao. Nilimwambia nipeleke kwao. Serious. Akaniambia kwao kuna wachawi. Wachawi? Babake si babake ni mgonjwa. Si mamake yuko wapi? Mimi tasimuelewi mwelewi. Hey dadangu, sidanganyi. Mtu mwenye amempenda, na amempea bola alafu mjui kwao. Serious. Sasa nilikuwa namwambia kuna wakati nilikuwa nikamwambia nitawapenda kwao. Akaniambia kwao sijui kuna wachawi, sijui kuna nini. Haya, mimi basi nikasema kwanza si lazima tuende huko kwao, lakini babangu naye kisirani. Jana mwenye anaitwa nani? Antivirus. Cheke lakini hilo jina. Liko unique. Antivirus. Uwashe isikia mtoto antivirus. Serious. Ni unique. What? Ata ukimwona utampenda, ni cute. Ameungaunga ya kasi. Girl, I know your taste. Hapo sasa. So I can't wait to see him. Basi ako wapi? Sisi ako na wiki kadhaa.
mbili sijamuona. Ashiki simu. Atakutafuta. Ashiki simu, ayuko, sijui mali yuko. Nimemtafuta, sijui mali yuko. Hata nimechoka, ndo nimetulia na hii mimba yangu hapo. Hata labda maybe simu ilipotea ama karibika. Basi haizi mtafuta. Atakuja. Si anajua huko. Yajua huko kabisa. Hata kuna siku amekuja na sijui mtoto wa nani. Watu wako kwao. Wakakaa huko alafu wakaenda. Hata usijali. Sasa ndo namkujaji. Sijali atakuja. Wewe kuna dai nilipigia your dad same. Nilimpigia video call. I think it was like 2 months ago. Akaniambia wewe ulimsinya kabisa. Kwa nini mlikuwa mnakusanyana? Achuko sana na babangu. Shida ilikuwa ni kupata huyu mume wa huku Kisii. Akaanza saa kaniuliza jina lake, nikamwambia babangu akamkataa tayari. Sababu huyu mume hajasoma, hana kazi, hana lolote. Mimi ndo namlisha, mimi ndo namkalisha huku, mimi ndo nampa kila kitu. Sasa babangu akakasirika, ndo hapo nilipohepa nyumbani nikakuja huku. Sasa lakini unajua nyumbani lazima nirudi. Lakini si unajua wazazi wetu. Unakumbuka sasa huyo babangu. Ni babangu ali unajua nikienda majuu nilikuwa nishapata boyfriend. Hiyo ndio ilifanya akanipeleka mtu. Aliniambia hataki niolewe na mtu hajui. Hata mimi babangu anasema hataki mtu mwenye hajasoma, sijui anataka nini. Mimi sasa namuuliza kwani nitapenda masomo ama nitapenda mtu. Sasa ndo tukakosana. Babangu lakini tabii they don't like kuona mtu ameolewa na mtu mwenye hana pesa, sijui nini. Unajua hawatujui sisi tunapenda. Si eti pesa, tuangalie mali. Sasa kama mimi nimesoma kani kuna pesa sinaweza mpo huyo mume. Uko na pesa. Eti ajitume, bora ajitume. Yeah. Unajiweza mtasaidia. Kwanza Sauda alikuwa akuje, alinipigia simu. Jamuona na kuja nini? Alikuwa kuja hata leo pia yeye. Aja ndo nani ametry kunicall. Anajua, lakini anajua huko atafika tu. Ako njiani. Sasa mimi niko home hadi next month. Si ukae basi. Basi unajua kwa boesha. You know what it means. So utanipeleka around town, we do some shopping. Nitakupeleka, lakini nasikia nimechokachoka, nakwambia kubeba mimba shida. Hata usijali kufanya kitu. Usijali, tutalea. Tutalea. Babangu. Na yule babangu. Na maana sasa ataelewa. Sasa hivi mnaleta mtoto. Ataelewa yule ataelewa. Kama alikataa kuelewa mume ni Mkisii hajasoma. Haina shida. Neke maana? Neke maana kwa sababu faida sharu halite. Tindago tabi. Eka nyoroma. Kosi ni kibona kirabu hata bakungu. Kibona akitore na mega. Umusa ajuri anafaira. Yaani tani boys anaika na bacha bari buya. Kwani bacha bari katoni boys anaika. Ana ke kwendo uyu, kwendo uyu, kwendo uyu. Ni abata number 1, number 2, nande ko second to get. Kamira yali kare te kara yezu. Yaani nonye kanyoroma, tari ko rondo ubwate, ubwate nonye. Kamete, nango te, kumanze se yoro sana. Omo go. Eka gani gari moyo. Nchi naonya kuogela kaa pale ni. Ndiyo ane. Ni ukwani ala suwaji wa siyafi kwa nasi. Odo uliko yoko wakwani wana hata iyo wono. Kifani ndo tolega. Ndoto naana kwa kata muna hati. Kenyo. Hata. Hali kujiku angali yako mwana na nati virus. Kujiku angali yako mtuza. Kwa nini kanyorone ikia wana. Kwa nini kia. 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 Onyanga. Ulipuwa nikuwa nore na. Nga iya. Ongo ukura gani. Kwa nini kia. Kwa nini kia. Ora mo sai jole mama. Ndivai da sitigara ara ime. Tigabu sigage. Ari aji go timoka. Mono erote tantu sai sefo digwe tu. Mo ta mo ta mo. Ora gagi. Eh? Una yasa ore waja dire genyo. Ora sai ga digo mo funs. Asi yo funsa mama go funsa na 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 sini. Ai. Mo na mbia mo. No mano wa ga ani ogo nyanga bosa bosa. Ogo nyanga. Historia ngira skole ta. Aya mbona nikikuwa kwa tekera kwa tena. Ani toro chini nanya ndo kwa tisuguli nayo rumsa. Oh ni mongero na baba nje bone bito lo gari. Zo bone kwa. Baba kwa. Baba na ama tega ali kwa kwa sika toro ali. Aba mbu hata na mtoja kwa liki mbu hata wewe. Hata kwa rumsa. Hata kwa rumsa jojo kuno kora te unga kosa injo ta kwa kuchi. Ni gara akili baba. Na ungu na nyina sa kwa yagi basi. Na yote kwa nene ndame jimbanze.
Etangeli yango kendi to ka nyoro. Ayoka ke kikondo kendo mabigo la. Jaka na moyo anayo mure. Biko ndu siri ko. Ay ay ay. Ya bana ba ko na ba kereta na bo. Ko ga dai ga. Ba ko nyako onto gi ona onto. Ko ta ko jani ba sambra ji wando mori. Tuma te mo wati si mo go si meka. Ke mama nyata ji taon. Eh. Ya dia na da ba ja mo go ngani. Mama ko nyo. Wanda wanda.